Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Sasa kwa sababu imekuwa jioni, kwanza ningeomba dereva wa lori, iko lori ingine yenu pale karibu 10 imekwama pale chini kwa mto. Nataka hiyo lori iende ikwamue, sababu iko vitu mingi bado hatuja shukisha hapa. Iko maziwa ya watoto. Iko vitu mingi sana. Kwa hivyo lori rudi pale, uvute hizo lori zingine. Haya. Wachani mimi niseme hivi. Mimi sijakuja hapa kwa sababu ya siasa. Mimi sijakuja hapa kwa sababu hati ya kutafuta kura. Na mimi sijakuja hapa hati kwa sababu serikali imeshindwa na kazi. Hapana. Wacha kwanza nianze kwa kupongeza serikali ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta na ndugu yake William Ruto. Kwa sababu ninavyoongea, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta imetoa bilioni 2 ya kuhakikisha tuna deal na janga la njaa kwa hizi counties 13. Mimi niko hapa, wale ambao waelewi, mimi ndio ambassador wa kufanya vitu vyema nchini Kenya. I'm a good deeds ambassador. Na nilipewa cheo hicho na wale wa Israel ambao ndio wanaongoza mambo ya kufanya vitu vyema duniani. Kwa hivyo mimi niko hapa nikifanya kazi. Kazi ya kusimama na wanyonge. Kazi ya kusimama na wanyonge huwa inalipwa na Mwenyezi Mungu. Na mimi niko na historia na hii kazi ya kusimama na wanyonge. Nilianza kusimama na wanyonge, nikapewa mbunge. Nikaendelea kusimama na wanyonge, nikakuwa senator. Nikaendelea kusimama na wanyonge, nikakuwa governor. Nikaendelea kusimama na wanyonge, nikakuwa ambassador wa kufanya vitendo vyema Kenya. Na haja yangu ni kuwe ambassador wa kufanya vitendo vyema Afrika Mashariki na Kaya Kati na Afrika na dunia mzima. Kwa hivyo mimi sijakuja hapa kuhubiri siasa ya kutenganisha wa Kenya. Hiyo mimi sitafanya. Mimi nimekuja hapa tuunganishe wa Kenya. Hii njaa isitugawanye. Na tunapongojea serikali imeshaanza kufanya kazi mzuri. Pia gavana wenu ningependa kumpongeza. Pia anafanya kazi mzuri. Mheshimiwa Posing na wabunge wote wa West Pokot wanafanya kazi mzuri sana. Tumeongea na wao na tutashirikiana na wao kwa hii kazi mzuri ambayo tunaifanya. Yena omba tage yeretu kolom ga mission amba tage tomlo kitomlo. Ada ini tuan, lomit, mana bunyi tuan?